refresh. Alright, so on to the next one. Pia tupo na Juma Nature. Hatukuamua kucheza mbali, ilibidi tu balance story. Tusikie naye na balozi huyu mpya wa Temeke ana kipi cha kuzungumza, na ameelezea juu ya malengo yake baada ya kupata ubalozi. Malengo yake kwa upande wa Temeke, ana mpango kufanya kitu gani, nini na nini. Hebu msikilize. Kwanza nataka na sisi tuwe na TV hapa kwetu hapa Mbagala, kwa sababu Mbagala unajua sehemu kubwa. TV yani hamna TV nyingi za kuangalia nyumbani. Sisi hatuna TV station, kituo cha habari. Kituo vyote viko sehemu moja. Tunataka kujiuliza, hivi ni frequency au shida ni nini? Kwa na sisi tuna vipindi vyetu na watoto wetu waliotoka vyuo, wengi wametoka vyuo wamesomea journalism. Tunataka tuwape na wao wapate misingi ilikuwa bora, watangaze mambo yalikuwa yameenda shule. Unaelewa? Hapa sasa hili ni lengo number 1. Lengo number 2 yako mengi ambayo yanakuja soon, kwa sababu hatujamaliza kuongea na mheshimiwa, lakini inabidi tuongee naye vizuri. Mzee wangu, unataka kituo cha TV kama tunavyoona vituo vya TV, vituo vya radio station, media station zitengenezwe pia Temeke, kwa sababu umeona wilaya Kinondoni kuna hizo media station zipo nyingi za kutosha. Ilala nako, Temeke ni kama hakuna media. Wewe nadhani jukumu la kuanzishwa media station Temeke ilipo chini ya nani? Ulizungumza kama swala la frequency. Kama frequency huku Temeke hazisomi vizuri, ndio maana tu wanakimbia wataki kuweka huku. Sasa unamtaka nani ambaye anaweza kuweka station media huku ya Temeke na ikawatangazia mambo yenu? Huyo mheshimiwa Mtunika ni wa kwanza ambaye anaweza kutusaidia hili, kwa sababu yeye ndio mkubwa au kiongozi mkuu ambaye sisi wote tuko chini yake. Yeye ndio atatakiwa kwanza akaombe wapewe kibali, sababu frequency ni kibali. Wengine mbona wameweza kuwa na radio yao, kwa nini Temeke radio hakuna? Iwepo hapa. Ikiwepo hapa kuna watu wengi sana. Mbagala kuna watu wengi sana mzee baba. Wako watu wengi sana na wana vipaji, wana elimu, everything. Lakini kitu kingine tungependa kufahamu, kwa nini umechukizwa sana na Eric Omondi kupatiwa ubalozi wa Temeke? Kitu gani ambacho irritate? Kitu gani ambacho kimekuchukiza sana? Kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye haupendelei kabisa swala hili. Mimi kweli Eric Omondi mimi hata simjui. Mimi nimesikia tu kwa mitandao tu. Wewe anaongea hili, sasa mimi na muda huu najua Temeke yangu basi nimemaliza. Hata kutuletea watu wengine tu wajue, sisi hatuna habari. By the way, hongera sana balozi. Asante sana. Mzee baba Rai, msoma poko na manchali. Mimi mwenyewe nakujua wewe Nature ndo balozi. Sasa ndo lazima useme hivyo kwa sababu ndio. So unaona flag bendera nyuma huko, unaona flag bendera, ina maana ni sasa global cycle, na ndio wenyewe Temeke ndio anataka sasa hivyo. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe sana kwa sababu ametumia power. Hajatumia power, amefanya surprise tu kwa Juma. Nimelia sana, nikuomba watu wangu wanaumia. Niliweza kutumia vihela vyangu vya chuo nikawasaidia mambo mengi sana. Hapo alionekana na asionekana. Kwa hiyo Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu ni star kuliko anodishas nigga. Omondi kwani anafanya shughuli gani? Mimi sijui, ni madisiwa tu kwamba si actor, I don't know, lakini anatoka Kenya. Hivi huyo unamtaja wewe ni kwamba ni sijui mnasema nini, wachekeshaji si ni aje? Mimi kwa sijui, yani sijui. Kwanza nilikuwa sifuatilia. Mimi kuna vitu vangu nafuatilia. Kuna nini kuangalia anani zangu, kazi zangu zinaendaje, nitafanyaje mambo yaende vizuri kwa jamii, kwa sababu mimi Mswahili. Kwa hiyo naangalia naweza kuna kitu gani, niko sifuatilia vitu hivyo. Kuna vitu muhimu na mimi kuna kitu cha ajabu na kausha. Sinafanya tu. Original is not a fake. Original itakuwaje fake bana? Hata siku moja.
upo kwenye mpango kutaka kutoa EP. EP maana yake nini? Yani kwa Kiswahili sasa, mimi sitaki Kiingereza. EP kabla ya album. Kabla ya album. Yani kuna vitu vinatoka kabla ya album. Ndio EP. EP ndio hivyo. Ukileta katika nani, ukijumlisha yote moja kwa moja. Sasa unaambia watu Kiingereza. Sitaki Kiingereza. Yani kabla ya album. Ndio maana EP. Shandele. Umenimanya? Nimekumanya. Ndio maana yake. Ina maana kuna nyimbo chache unazitoa kuwatambulisha watu, kuna album inakuja. Maana yake ndio hiyo. Ina maana hizo zitakuwa nyimbo 6 tu au 8. Album ni nyimbo nyingi kama unapoona mimi ndivyo recording album zangu. Alo cha kuongelea hicho kinaita. Kilonga. Nazaka Kolonga. Unapishana na michongo. Michongo hapo mheshimiwa Temba. Ndio ushampa taarifa ya ubalozi? Ipingo ma 8. Album ya mjomba sasa. Album nyimbo 16. Album nyimbo 16. Yeah. Wewe hesabu album zangu mimi sasa hapo utaona. Kumbe sasa unataka kuniambia waimbaji wa taarabu wanavotoa nyimbo 4 6 hiyo wanatoa EP sio album. Sasa hii siko kwenye upande wa Bongo Flava. Hiyo umeshazungumza nani? Umeshazungumza mipasho. Sasa sio hivyo. Kwenye hip hop huko, kwenye hip hop unazungumzia kwenye muziki wa huko. Au sio tofauti na huu wa huko, muziki wa pembeni huko. Yeah, ujinga tu. Sijakuelewa ujinga ni nini? Refresh.